Kuna kitu amjui, kuna kitu amjui. Kwanza wacha niseme rest in peace Nyagarama, sindio? Sababu hii ngoma tumeimba tumetaja baga, bueno, kuna kitu amjui about Spindix. Spindix juzi tulipatiwa opportunity to perform before the president Mashujaa Day, Kenya watched. So, ile pesa tulilipwa, kuna wale tulipiga sherehe, kuna wale tulioa. Nani alioa? Nilinunua avocado mimi. Kuna wale walilipa dowry. Kuna mwingine alifanya nini? Walienda Mombasa. Walienda Mombasa. Kuna wale walienda Mombasa ndio kupiga, kukula gambe. But Spindix, yeah, ile pesa hiki tumnaona hapa inaitwa saxophone. Saxophone. Ili alinunua na hiyo pesa, mpigie makofi. Yeah.